In heaven, ziko shughuli nyingi zinazoendelea. There are a lot of things going on. Lakini shughuli kuu iliyotawala mbingu. But the major work in heaven is praise God. Praising God and worshiping God. Someone is saying, wow. Ngoja nikuonyeshe baadhi ya shughuli ambazo zinaendelea mbinguni leo. Let me show you some of the activities. Mbingu ina shughuli nyingi. You know, heaven has a lot of activities. Shughuli ya kwanza nataka ujue inaendelea mbinguni sasa hivi tunavyoongea ni watu wanahukumiwa. The first activity is that of judgment. Anasema baada ya kifo. That's what the Bible say after death. Judgment. Kuna siku ukifunga macho yanayosema. One day when you die. Utakutana nayo physically. When you die on in heaven right Billy, now. Second. Kutoa hesabu. Is to give account. Kuna siku utasimama kutoa hesabu. One day you'll stand to give account. Chochote Mungu alichokupa utasimama na kutoa hesabu. Whatever God has given to you. Wewe ulikuwa mchungaji, simama jieleze. You were a pastor, now tell us. Ulikuwa mshirika wa kanisa, simama jieleze. Nilipewa kazi fulani, nilifanya kwa viwango gani? I was in a certain place and I performed. Ulikuwa rais wa nchi, njoo katikati, toa hesabu. If you were the president of a country, come and give us account. Si tu ya matendo. Not only about action. Hatari imefungamanishwa maana sema hata ya maneno. Even account of what we say in heaven. Ziko shughuli nyingi. There are a lot of activities. Lakini shughuli kuu iliyotawala. But the major activity in heaven right now is praising God and worshiping God.